Hii leo kuna vikosi hapa vya timu mbili, Yanga na Simba. Kuna kikosi hichi ambacho Yanga kina Diara, wao Jobu, Baka, Boka, Bako, Pakome, Aucho, Aziki, Chama, Max pamoja na Duba. Kwa upande wa Simba yuko Ayub, Kapombe, Maloni, Karabou, Noma, Kagoma, Ngoma, Okejepa, Avwa, Mutale pamoja na Mukwala. Kwa mujibu wa Mwanaspoti hapa, taarifa ambayo inazungumzia ni kwamba endapo utapanga kikosi kwa kuangalia wachezaji wa kigeni, Simba iko bora kushinda Yanga. Umeelewa? Kwa maana kwamba wameenea, kikosi kimeenea kwa wachezaji wa kigeni, anakosekana mmoja tu beki wa kulia. Lakini kwa upande wa Young Africans wanaonekana kama wamekwaya hivi namba tano, maana Gusti hayupo, yes, iko Muhammad Baka na namba nne kama tumeona Dickson Job, yes, kitakwaya hivyo. Lakini inapokuja katika swala la wazawa, hiki kikosi kinaonekana kama timu zote mbili ziko timamu, yani zimetai. Kwa maana yake Simba wana mamluki. Wana mamluki. Si wachezaji wa kuazima. Mamluki. Sio tu ya kununua hawa mamluki. Kwa kuazima vipi msimu wa Boko? Katika sura yake wamejaza mamluki. Maana yake vipi? Si askari wa kukodiwa. Wa kukodiwa wapi? Wachezaji wa Jenks. Si wachezaji wao mshafuko. Maana yake wachezaji wao kwa sura hiyo ambayo umetaka kuitaja kwamba Yanga angalau unapata wachezaji wawili watatu. Kwa maana kikosi cha Simba kwa mujibu wa Mwanaspoti kipanga, Simba wana mamluki. Maana yake ni askari wa kukodiwa, si fasihi yake. Kwa maana kwa ukubwa na kile kinachoonekana. Lakini hawa bwana wanasema kama wakati wa mavuno ni kwamba sasa Tembelea lina kazi, watu wanataka kuvuna viazi. Tembelea lina kazi, watu wanavuna viazi. Wanavuna viazi. Namna ambavyo timu ya Simba tunaiona na zaidi tunachoangalia ni namna timu ya Unga kinachokumbusha Fatima kwa watu wengi wanavyotazama Simba. Ndio. Ni timu ambayo imekuja na wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo ukiwa na kitu kipya, matazamio yake uone ubora wake pindi ambapo unakwenda kukiona kwa mara ya kwanza. Ni sawa na mkulima sasa wa viazi. Maana ukifika wakati wa mavuno, Tembelea lina kazi, anataka kufukua viazi. Ndivyo ambavyo wanatazamiwa Simba katika msimu. Lakini zaidi kwa mtu akiangalia wao kwa kiwango kubwa ndio watakuja na mamluki. Maana kwa wachezaji wengi ni hawa wa kutoka nje ya nchi, ambao kwa haraka haraka wakipanga kikosi basi utakuta wanampata Shabalala labda kwa upande wa kushoto. Simba mlinda mlango bado ni hawa wa mamluki. Ambao askari wa kukodiwa hawa wamekuja hapa kuihudumia Simba. Lakini wana msimu mzuri na watazama, licha kwamba watu wajawapa nafasi kuona, wana msimu mzuri. Kuna wachezaji wengi hapa. Kama Boko kama tuendelea, kama tuendelea hapa. Simba na Yanga timu gani ambayo imesajili vizuri kwa wachezaji wa kizawa? Kwa wachezaji wa zawa. Zawa, yes. Simba na Yanga. Kwa msimu huu. Ndio. Kwa wachezaji wa zawa. Ndio. Yes, Simba. Kwa sababu unaona wana Kijiri. Una Kagoma Yusuf. Sawa sawa. Au Simba. Yanga msimu mchezaji mzawa sikasajiliwa huyu nani? Azizi Ndambile. Azizi Ndambile peke yake. Na nani mzawa? Na Azizi Ndambile peke yake. Mchezaji mzawa Yanga si Azizi Ndambile. Nani mwingine umemwona Yanga pale? Hakuna. Hakuna. Maana yake ndio nikasema Simba ukiongelea kwa sababu wanasajili nani goalkeeper Komeni? Komeni. Nani? Unaongea nini? Simba ndio wamesajili wachezaji wengi ambao kwa hapa nyumbani wachezaji wamekeki, ni wanazungumzia Azizi Ndambile kwa Yanga. Unasemaje? Unaona utofauti unapokuja kwa namna usajili uliofanyika. Kwa nani ya pengine unaweza kumzungumzia kwa usajili wa ndani aliyefanya vizuri? Mimi nawatazama Simba, wamsajili wachezaji ambao wameclick kwa msimu kwa uchezaji wa ndani. Sikatai kwa maana kwa Azizi Ndambile, kwa sababu wao ndio wana wachezaji wengi wa ndani ambao wamesajili. Okay. Umenichekesha sana Abdul Mkaraboko. Basi unafurahi na usajili. Una wasiwasi na Komeni? Na kwa maana usume sema uzuri nani ame display vizuri. Yani ndio wewe jinsi ambavyo umemkataa Komeni mazima. Mimi nasema Simba wamesajili vizuri. Kwa usajili wa ndani kuliko Yanga. Si wana Yusuf Kagoma? Ndio, wana Kagoma. Wana Kijiri? Ndio. Ni wachezaji ambao ame display. Wana Wesu. Wana Wesu Wesu. Ameshaanza na usajili vizuri kuliko Yanga kwa wachezaji wa ndani msimu huu. Sana kwa wazao wageni sasa. Wageni tunaweza kusema sasa Yanga wamesajili pia zaidi kuliko Simba. Kwa sababu tumeona wana Baleke ambaye ana display tunamfahamu. Tumeona Clatous Chota Chama tunamfahamu. Tumemwona Abuya Duke tunamfahamu. Kwa hiyo wachezaji wa ndani
Simba wamesajili vizuri kuliko Yanga. Kwa hiyo wachezaji wa kigeni Yanga wamesajili vizuri kuliko Simba. Kwa hiyo hapo shida ni kuwaona na kuwafahamu wachezaji ambao wamesajili na hizo timu mbili kwa wageni. Wageni kwa Simba wageni. Sasa wamesajili wageni wengi sana Simba. Wageni kutoka nje lakini si wale ambao tumeona kwa ukubwa wao. Unajua wachezaji waliosajiliwa na Simba ni wale ambao hatuwafahamu sana. Kindo shida inakuja kwa sababu kitu usichokijua inakuwa ni kama siri. Mpaka uone ndio utathibitisha ubora wao. Na unasema things believing. Kwa unachokiona hakikupi taabu. Ndio maana mimi hata juzi watu nawaambia, yani alichokifanya Bareke kimwashangaza mimi. Bareke ni chake kwanza hapa na Simba kawafunga Dodoma. Kwa hana ugeni alichokifanya Bareke jana dhidi ya wale Augsburg. Lakini nasizungumzia Augsburg. Dodoma na Augsburg ni vitu vya tofauti. Bareke nani alitegemea kwamba kusajiliwa Yanga Bareke aende kucheza au Yanga Bareke aende kufunga? Yaani kwa nipa ya timu hizo ndio maana watu wameshangaa. Mechi ya kwanza alafu mwisho siku alikuwa hajatambulishwa, kajitambulisha mwenyewe kwa sababu yule ni mchezaji ambaye yuko tayari kufanya kazi. Wakati wote. Yeye ni askari ambaye ana kiapo chake. Yeye anachoweza kukamata ni sehemu ambayo anagundua nguvu yake ndogo ndio anaweza asikamata kaita wenzake. Lakini askari ambaye ana kiapo chake kwa sababu Bareke alicho display kule ni hivyo. Lakini mimi nikikwambia au nachokumbusha kwamba Simba wamesajili vizuri sana wachezaji wa ndani. Yanga wamesajili vizuri wachezaji wa nje. Lakini kwa kuandisha kikosi kama ulivyosema Simba wana mamuki wengi. Nani hapa anakuwa na faida? Kwa maana zaidi kwa sababu tunafahamu mechi ya hivi vilabu ni wachezaji wa aina gani ambao wanakuwa wanatumika mara nyingi katika vikosi vyao hasa first 11. Kwa msimu kwa maana mwenye faida timu zetu zinatumia sana wachezaji wa nje. Kwa hiyo maana yake Yanga watafaidika kwa sababu wana wachezaji wengi wa nje kwenye kikosi chao. Sambamba na Simba ambao mimi nasema msimu huu Simba ndio timu ya kuhofiwa kwa sababu watu hawajui. Wanajua kupigana na adui sio mjua ni vita mbaya sana. Simba ndio kuhofiwa msimu huu watu hawajui. Kwa maneno ya mwana akiba Simba tu hawajui. Hata kidogo. Naweza kusema Azam tunaweza kuitaja timu yao. Utataja Faisal utataja nani kuna wakati tuna hawa chacha wataingia. Lakini Simba hawajulikani ndio timu ya kuogopa msimu huu. Kuliko Yanga kuliko Azam. Haijulikani. Yeye anaenda kupigana kwa sasa na mtu supersonic speed huyu na kimbiaji unasema. Lakini unazingatia Azam. Unaweza kusema Azam unawajua wachezaji wao wengi lakini Simba hawajulikani kabisa wanachezaji ubora wao wala udhaifu wao. Kwa hiyo moja kitu ambacho ndio kutia hofu kutana na timu usiyojua. Kwa hiyo Simba wamesajili wachezaji ambao hawajulikani. Yaani wao kama wanaroga. Unajua uchawi unapata madhara ukisharoga. Sio anavoroga mtu mmoja. Kwa hiyo Simba kosi yao kama wanaroga hatuwajui. Kwa hiyo msimu huu unaenda kuangalia kitu ambacho kinaweza kuwapa watu taabu ni kuiona timu usiyoifahamu. Sawa, nikinukuu kile ambacho mwanaspoti wa Mwakarili Pakome pamoja na Aziz Ki wanasema kwamba ongezeko la Chama, Prince Pumalelo Dube pamoja na Baleke itawarahisishia kazi ambayo wamekuwa wakifanya msimu uliopita. Nimesema na ambayo walikuwa hawafanyi pia kwa ufasiri msimu uliopita. Nimekuwa nasema Yanga wamelitegea bomu cha panya. Yaani kumtegea bomu panya ni maangamivu makubwa sana. Panya wanamua kwa bomu. Kwa namna timu yao walivyoitengeneza kwa msimu huu. Wameitegea panya bomu. Yanga kwa maana ya timu yao hivyo kubwa kwenye timu yao. Namna walivyotengeneza timu ya kuna option nyingi. Timu ni ya kubadilisha button. Unabonyeza hapa ukiona pakua ya kaisa au naamishi hapa. Kama ambavyo tumeona kwenye mechi ya Augsburg. Anaanza na timu ambayo ina kwenda position based attack. Baada ya kugundua jambo gumu anabadilisha timu. Inakuja kufanya accuracy attack. Unaona shida anaweka mastrika timu. Yani maana yake ana option gamondi. Ndio wanasema kwa namna kikosi chao unavyokitazama Yanga ni kama mtu ambaye ameitegea panya bomu. Sasa panya hukumua kwa bomu maana yake nini? Tutamfyatua yeye na ardhi. Sababu udogo wa panya huoni kwa bomu. Sasa Yanga kwa msimu huu kazi watu wanayo maana yake wamelitegea panya bomu. Kikosi chao wanavyokitengeneza na mfano ni mechi ya Augsburg. Licha ya ukubwa wa Augsburg na kucheza unaangalia hii timu kama coach anakuwa na hizo option zote. Akitaka kushambulia kwa timu kushambulia kwa nyakati kama na position based attack watu wanao. Akitaka kukufuata kwa speed watu wanao. Kwa maana yake unacheza na mechi Yanga ikiwa na mapigo huru ya staili mbili. Mapigo huru ya staili mbili. Ya staili mbili. Ya uvumilivu na kukosa uvumilivu. Yanga akikosa uvumilivu anakuingiza watu wenye speed. Kwa uvumilivu anakucheza position based game. Maana yake juzi tulichokiona baada ya kukosa uvumilivu ndo kaingiza mitambo. Bareke anaingiza Dube, anaingiza Abuya, Azizi Ndambule tukaona moto ule ule moto unapelekwa. Manake ana kikosi cha uvumilivu na cha kukosa uvumilivu. Ukicheza naye kukosa uvumilivu na kuingiza watu wanaenda kutembeza moto. Kwa hiyo manake hawa wametega bomu kwa panya msimu huu.
Okay, sawa. Nikinukuu kile ambacho anakizungumza Harry Mzozo kocha wa boli huyo akinukuliwa na Mwanaspoti, anasema kwamba kuelekea katika mchezo wa Ngao ya Jamii kati ya Young Africans dhidi ya Mnyama Simba siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 ni sikukuu ya 8/8, sisi sikukuu yetu sisi wakulima, patachimbika mechi ya Ngao ya Jamii ambapo Young Africans wacheza na Simba. Anaamini kwamba Simba inatakiwa ifanye kazi ya ziada kubwa kweli kweli kuwazuia Young Africans. Tunafahamu kwamba knockout stage inavyokuwa kwenye football, haijalishi kama una timu imara kiasi gani, lakini ukiotewa wewe ni out. Kwa hiyo kile ambacho anakizungumza Harry Mzozo kina aksi uhalisia kiasi gani kwenye football? Ana maana, lakini hii mechi ya derby siku zote unasema ni kama lazi ya mama ama mtu aliyelogwa na mamake, mganga akusaidie. Tukumbusha kwamba mamako bwana, mimi nakutibu nini? Ndio mechi ya derby. Mechi ya derby? Sawa, mtu aliyelogwa na mama yake, mganga amsaidie. Okay. Ndio derby ilivyo, itabidiki. Na haina mwenyewe, ndio fasidi yake. Shalogwa na mama yako, kiondoe mlogwa na mama yako, mganga akusaidie. Maana yake una lazi. Kwa mechi ya derby ni kama lazi, haina mwenyewe. Kwa hivyo anachosema Mzozo ni kwamba ameitazama uzito wa game, lakini zaidi ni kwamba kuna wakati derby haitabidi. Zaidi imechangiza derby na Simba kutokujulikana. Kwa hivyo wengi wanasema Simba imegombana na kila chama, imevunjwa vunjwa timu. Hii Simba mpya haijulikani. Na hii nimesema, wanasema next opponent is always difficult opponent. Ni falsafa za mpira. Na wanasema there is more than one truth in the football. Siku zote tunapokutana na mpinzani mpya, Simba sio Augsburg, wala Augsburg sio Simba. Na kukutana kati ya Simba na Yanga, hii ni mechi ya razi ya mama. Mganga mwenyewe akusaidii. Kwa watu wasidhani kwamba ukubwa wa kikosi kuwa na wachezaji bora ni timu bora, ni kitu kingine. Na discipline ya dabi ni kitu kingine. Alafu hizi timu ni kubwa sana katika nchi yetu. Mchezaji ambaye kwenda Simba haambii Yanga ni kubwa. Anaambiwa tunatakiwa tuwashinde wale. Simba ni kubwa. Na vile tunaambiwa kwa kweli. Yaani mchezaji aliyesaidiwa Simba haambii kwa chama eti mkubwa. Yeye ndio kaja pale mkubwa kuliko chama. Yeye pale ndio kuna hiki kitu lazima watu wakijue. Unapocheza timu kama Simba, yani wewe auambii chama mkubwa, auambii Faisal mkubwa, auambii Aziz Ki mkubwa, na wewe ni mkubwa kuliko hao. Ndio maana kwenda kucheza hizi tunasema giant team. Sasa hiki kitu watu wakijue, mentally ya Simba hawana ukubwa kwa Yanga. Kama ambavyo ukienda Yanga wanaambiwa sio wakubwa Simba. Simefahamu vizuri? Nakufahamu. Ukubwa huko kwa mashabiki na akili zao nje. Lakini wachezaji wakishafika pale wanaambia timu kubwa. Unaona hata kauli ya Fadlu Rahman Bedz namna anavyozungumzia mechi. Na leo alikuwa anasema kwa uzuri, kwa sababu tayari kwenye football wanasema amepata wanasema ile umetengeneza timu yako katika ubora ambao unatakiwa. Wanasema quality feedback. Alikuwa anasema kuhusiana kina Mutale, namna anavyotengeneza kwenye timu na anavyojenga timu yake, na leo ameanza mechi hizi za majaribio, tayari ni kwa sababu wanachokwenda kukitazamia sio kama wanavyojua kwamba wote mpya hawa ni timu kubwa. Wala wachezaji na Yanga kwamba tunaweza hii ni mechi nzito, ina uzito wake. Na mimi napenda kusema ukweli watu wajue. Yaani mechi ya dabi ni lazima ya mama hii. Haina mwenyewe. Haina mwenyewe. Hata mganga saidi. Hakusaidii. Unaelewa mama? Mwenye kusaidia nani hapo? Mungu tu. Kudra za Mungu. Kwanza kama muombe, kama muombe lazima mama yako mrudie Mungu. Okay. Lazima mama yako anakusaidia. Sio inaishia. Kwa hiyo hii mechi hii sio katabiri kwamba eti ana mechi nyepesi. Sawa. Asmus watakuja na jukumu lao kama ambavyo Yanga nao wanakwenda kwenye mechi na ukubwa wao. Asmus ilikuwa ni nyepesi kuliko Simba. Ipi? Asmus. Kwa Young Africans. Yaani wakikutana hapa Yanga na Simba, Asmus hakuna mechi pale. I said? Mechi ya Asmus ni Yanga na Simba, nafikiri ni mechi ya Asmus. Itapigwa mechi, tutashangaa wote hapo. I said? Tarehe 8. Okay, mbona tusubiri tuombe uzima na afya njema. Mechi ya Asmus na Simba, Yanga na Simba tarehe 8. Mechi ya Yanga na Simba ni kubwa kuliko Asmus na Yanga. Okay. Na hiyo wala sio mechi ya kutathmini mchezo huo. Alafu hapo unafanya quotation. Quotation. Mtaalam Zuberi Mkaraboko. Itakuwa hivyo. Wamkali wewe utafika mbali. Mbona Mwanaspoti tarehe. Sema. Sema tutafuti. Kwa sababu hiyo ni opinion yako. Na nasema ndio itakayotokea. Unajua itakayotokea. Kwa sababu hiyo ni mechi ambayo tunasema ni pure fitness match level. Wanajaribiana au mpya na wachezaji wapya. Na ukiangalia ni wachezaji ambao pengine ndio wanajenga timu. Yanga nao wametoka kusajili. Wamekaa wiki moja. Unazungumzia mpaka derby, hizi timu zote zimekaa zaidi ya mwezi mmoja. Zishafanya pre-season mechi za majaribio kuelekea mchezo huu. Alafu unazungumza dabi kwa sababu ya aina ya usajili uliofanyika. Kuwa na wachezaji bora sio kuwa na mechi bora. Mechi ya derby ni nyingine. Kwa ni mechi ngumu, ina ugumu wake. Sawa.